Sasa nimepata report kwamba ameenda juzi akatoa watu walikuwa wamekwama mahospitali wote. Ile Songo Rescue Team, ile Songo Rescue Team imeondoa, inapeleka hata maiti kutoka Mombasa mpaka Bondo, huko Nyanza na kwingineko na kwingineko. Mwana kono akedhunzuni, mwanzo kedhunzuni. Ile mtu mwenye yani ukiwa na yeye unapata baraka tu. Ni kijana wa baraka. Ngoja washalimie na mawadhi ndio yako karibu naye. Sorry, Manzo. Ngoja Manzo kwanza. Manzo huyo. Na Manzo utaenda, tutaenda tukomavalisha makoti 20 apate nguvu kidogo.
So mimi naambia ule sultani ya Mombasa aache kujikojolea, atajiaria tukifika huko. Mombasa ni ya kila Mkenya. Kila Mkenya anaweza simama mahali yote ule vile mheshimiwa Manzo amesema. Kwa hivyo mimi naomba tuheshimiane, tuache kuitana majina, watu waache kutupia pasuda maneno, kumdharau, kumtusi hata akasimama Mombasa. Hiyo kikwetu sisi ni matusi. Kwa hivyo mimi ningependa hayo matamshi viongozi wa Mombasa waache. Mambo ya kusema sisi wa Kristo ni makafiri waache. Uongozi tunapeleka kule, tunaenda kumaliza unafiki wao. Tunaenda kuunganisha kabila zote, jamii zote Mombasa. Tunaenda kuunganisha Waislamu na Wakristo wapendane kama walikuwa wanapendana. Mtu mmoja ambaye ameshindwa na kuongoza Mombasa awache kuchochea siasa za fitina, kuandikia makaratasi wale viongozi wengine ati watukane patimuda wetu. Sisi ndio tulikuwa machampion ya matusi. Sasa tunawapatia honi, kama mnataka kuendelea na matusi, basi tutaonyesha kuwa dawa ya matusi ni matusi. Kwa hivyo mimi nasema kuanzia leo tunaomba heshima ya patimuda wetu. Yale mengine nikimalizia, sababu tuko Makueni County, ningependa kuongelea huyu ndugu yangu Mutula Junior Kilonzo. Huyu jamaa ni kijana wa maana sana. Yeye ni wakili wa maana sana. Mababa zetu, baba yangu na baba yake, walikuwa marafiki wakubwa sana. Na sisi tukaendeleza hiyo. Kwa hivyo mimi nawaomba wananchi wa Makueni, tusimame na ndugu yetu Junior kwa hii kiti ya ugavana. Na mtampatia? Mtampatia? Hebu nione kwa mikono wangapi watapatia ndugu yangu kura. Haya, women rep Ross Musa, tutampea kura. Haya, Senator Maenzo pia tutampea kura. Na wale viongozi wote wa Wiper ndani ya Makueni County tutawapea kura. Basi asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki nyote. Zongo ara.